Kwa majina anaitwa Anne Wanjiku. I'm a salonist. Nafanya kazi hapo Moja 3. Sometimes kazi ya saloon inaweza kurudisha profit, but ile time yenye kurudishi profit unaweza ndio chukua loan. Like me nendanga nachukua loan ndo ni as in nichukue vitu kama za duka, vitu kama mafuta, peace, vitu kama hizo. Hiyo loan itafika point unaweza lipa ama ukose kulipa juu ya maybe vizile peace umeuza ama umeshukana nazo ama bado hujauza hujashukana nazo. Sasa kazi za saloon bado iko na challenges. Kuna time mwenye busy iko chini kabisa. Ile design utapata per day unapata tu client mmoja. So ikifikia point kayo alafu tena unaona rent na kungoja kulipa stima, maji. So ni lazima ujue chenye utafanya. Mikaa mimi umechukua loan kwa chama ya mama ama kwa bank. So kama unaweza chukua chama ya mama inafika point unaweza lipa, lakini charges zao ziko high. Nishaichelewa kulipa loan. Consequences zake zilikuwa ni kushinda nikisumbuliwa na simu, kushinda wakikuja hapa, sinaona tena inakuwa ni aibu. Naweza penda kujua more kuhusu loan. Ndo next time hata nikichukua loan, yenyewe nisishindwe na kulipa ama niko nalipa on time. Apart from taking loan juu ya biz, naweza nikachukua loan juu ya mtoi wangu maybe kaa ni sick. But kama sick too important, siwezi nikachukua loan.